Mimi nilisoma kwa shida ndivyo kwa primary, na kwa sababu hizo shida ndo nikaamua nifanye bidii ili niweze kuachieve goal yangu. Lakini after the exam nikakuwa nimepita. Nyanyangu alikuwa hana uwezo wa kunipeleka shule, na sasa nimepata fadhili Mombasa Cement. Ningependa kuwashukuru kwa sababu hao ndio watu ambao wamevalue education yangu. Dream yangu ni kuwa daktari, lakini vile sasa nilikuwa naona kama sasa zile hopes za kwa nitaenda shule zimekuwa shattered. Sasa nilikuwa hata na regret kwa nini sasa nilisoma, na kama hata nimepita na watu hawaoni matokeo yangu mazuri. Sasa nilikuwa nimelose hope ya kwenda shule. Mimi nilichagua masomo kuliko kuolewa kwa sababu hata mamangu nayo ateseka, so mimi singependa nami niteseke venye mamangu ateseka. Mimi nimeenda nikimpata ile hali alikuwa bado ni mdogo, na kule kwao ni kuza watoto wasichana. Kusomesha hawasomeshi watoto wa kisichana. Mtoto wa miaka 10 kule ni akwe yuko kwa bwanake. Hata wavulana ndo wanasomesha, wanasema watoto wa kike kazi yao ni kuozesha. Ndo nikimleta huko. Sasa mara ya pili yuko darasa la 5, akichukua tena ng'ombe, akikuwa anataka kumpeleka kwa mume tena. Ndo mimi na msitakae tukikataa sasa. Msitakae akisema muache huyo mjukuu wako atasoma, vile wewe huna pesa, lakini nitamsomesha paka amalize. Anamaliza, sina pesa, mimi mwenyewe ni mgonjwa wa vidonda vya tumbo, ndo msitakae akinisaidia kwa sababu mimi mwenyewe ni mgonjwa. Akaletwa hapa ili aje asome, na amekuwa mtoto mzuri, lakini alipofika darasa la 3 babake alichukua mahari ili aweze kumuoza. Na sisi shule pamoja na nyanyake tukakataa, tukachukua barua kutoka kwa polisi, tukawaambia wakimuoza tutawafunga, wakamwachilia akakuja. Akasoma, alipofika standard 5 wakataka kumuoza tena, wakachukua mahari nyingine. Hivyo hivyo tukakatalia, na baada ya hapo msichana akasoma mpaka akafika 8, akapata 400 marks. Ni msichana mzuri, very disciplined, very focused, na ninaamini kwamba atafanya vyema hata kule mbele, maana ana ndoto ya kuwa daktari akiwa mkubwa. Babake alipokataa kuwa aozwe, alimwachilia kabisa, hajamsaidia. Shule imemsaidia mpaka akamaliza. Shule imemsomesha bure mpaka akamaliza. Tulipoangazia hili jambo, ndio Mombasa Cement wakajitokezea, wakatupigia simu na wakakuja, na tunashukuru Mombasa Cement kwa sababu wamemchukua Kwekwe full scholarship ya 4 years. Tayari wamemwachia pesa ya shopping, na wameniambia fee watalipa. Yeye Kwekwe kesho atravel aende shule. Anaitwa Samir Katama Mweri. Huyu tumemsomesha, amesomeshwa na Havilah kutoka Nasari mpaka akamaliza 8. Hajalipa hata shilingi. Babake alikuwa mara anakuja na anatuahidi na anapotea. Mpaka alipomaliza shule babake alisema yeye hawezi kusomesha mtoto akiwa ameitwa Upcountry, na kijana ameitwa Kisumu Boys High School ambao ni shule nzuri. So yeye pia amekuwa nyumbani, hatujui tufanye nini. Tunashukuru Mungu kwa sababu Mombasa Cement imekuja na imemchukua pia Samir, imemwachia pia pesa ya shopping, na inalipa fee kesho Samir pia aende shule. Ninaamini Samir atapita kwa sababu ni mtoto amekuwa wa bidii. Mamake yuko, lakini mamake aliolewa na bwana mwingine, na akaenda kwa yule bwana mwingine, akaacha huyu Samir na nyanyake. Kwa hivyo Samir amelelewa na nyanyake aliyezaa mamake, mpaka sahi ako kwa huyo nyanyake. Mamake alienda kuishi na bwana mwingine, na ako na familia nyingine huko. Nililelewa na nyanyangu kutoka utotoni, akanileta kwa shule hii ya Villa. Nikafundishwa na mwalimu mkuu kutoka Anasari KG2 mpaka nikamaliza class 8. Na nilipoitwa Kisumu Boys, nyanyangu akakuwa hana pesa. Sasa ndo nikakuwa nimekaa nyumbani nimeluze hope. Ndo sasa watu wa Mombasa Cement walipokuja leo, walipokuwa wanaongea na Kwekwe, ndo mwalimu mkuu akawaelezea, ndo nikaitwa na akanichukua, na nawashukuru. Kuona story ya Fatuma Kwekwe no ilinisikitisha sana, na ilimsikitisha pia mkurugenzi mkuu wa Mombasa Cement, na tukafanya juu chini kupata wasiliano wa wanyanya wa Kwekwe na hiyo shule ambayo Kwekwe alikuwa alimaliza darasa la 8. Tukawasiliana na headmaster Mr. Kai, ndio tukaja shule hapa kuja kuchukua zaidi information ya shule ile ambao ameitwa. Na tulivyokuwa hapa vile vile tukapata kijana mmoja ambaye kwa majina anaitwa Samir. Yeye pia alifanya vizuri sana kwa darasa la 8, na pia Mombasa Cement pia ikamchukua on board, ambaye inasimamia scholarship yake ya form 4 wote wawili. Kesho tukijaliwa uhai tunalipia wote by kesho waondoke hapa waanze safari yao ya form 1, na tunawataka hawa wanasiasa wa Kilifi County wawache siasa nyuma, walete watoke waje mashinani kuangalia watoto wa kisichana ambao wanadhalilika kwa masomo. Na pia nataka kumshukuru Bwana Kai ambaye ni headmaster wa Havilah School. Yeye alisomoesha huyu msichana na huyu kijana bure bila malipo yoyote. Nataka kumshukuru sana Mr. Kai kwa effort zake, kwa nguvu zake, na aendelee hivyo hivyo. Mungu amjalie apate nguvu na apate wafadhili. Nataka muje kuona shule yake pia. Muje muone shule yake, mtaamini wenyewe. Kwa shule hii inatoa mtoto ambaye amepata 400 points. Yeah, I get you. I kupata itakuwa ya na kesho itoke kesho. Alafu hivi kesho. Sasa hapo Mwangulu na hapo naitwa Magojoni mko juu. Hapo fika hapo Mwangulu basi wanapajua. Ukiuliza mtu yote Magojoni mko juu ndio kwa. Kwa hiyo